ninguém é

tayari ameanza kampeni za mwakawa 227 ikiwa bado miaka nne tayari William Ruto na kashagwa wameanza kampeni ya m227 na hata hii ndio sababu ambayo kashagwa alikuwa anasema kwamba hii miaka tano wakenya wasitarajie kwamba kuna kitu wataweza kufanya so akawa wanaambia wakenya kwamba eti wa, waongezee miaka ingine kumi ama miaka ingine tano ndio wafanye kazi kwa sababu hii miaka tano inaonekana kwamba itaisha tu wakifanya kampeni kwa sababu si sasa hivi a, tayari tuko na miaka tatu ambayo bado lakini unaona tayari wameingia kwa kampeni kabisa

tutafanya hii by next week tutakuwa tumefanya hii nimemwambia sijui nani by next month au amefanya hii nimesema by next year tufanye hivi yani promise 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 Anyway, nataka nikuoneshe vile mambo yalifanyika upande wa bgm uh, upande wa kakamega siku hii ya leo mahali ambapo William Samoe Ruto alikuwa amepeleka kampeni zake za mwaka w227 niko na video ambayo nataka nikuchezee uone mambo vile yalifanyika lakini kidogo tu kabla hiyo video na kuomba utazame hii mtazamaji wangu Mtazamaji wangu huyu mtoto anajulikana kama joshua alimaliza shule ama alifanya mtihani wa KCP hii kcphi 2022 na kufikia sasa ni mwaka 2024 na, nene, na hajaweza kuingia shule ama hajaweza kuingia form 1 ni mtoto ambaye alikuwa amepita kwa sababu alikuwa na max a na hathii na na kweli alikuwa amepita lakini kufikia sasa hajaweza kupata kuingia form kwa sababu ya kukosa pesa ya shule lakini pia wazazi wake kuwa hawajiwezi kwa hivyo akawa amebaki tu nyumbani kwa hiyo miaka yote kutoka mpaka 2023 akawa tu nyumbani alafu 2024 sasa hivi bado yuko nyumbani na unaona hapo alikuwa amepata 338 na maana mtazamaji wangu na kuomba kama mtazamaji wa jetan daily Politics na nataka tufanye hii kwa mara ya kwanza kwa sababu hatujawahi fanya hivi ili tuweze kufanikisha kwamba tumemrudisha shule huyu mtoto kwa sababu ukiangalia alikuwa amepata a nzuri lakini familia wameshindwa kabisa unapata kwamba ni mtoto ambaye hana yake kwa kwahio analelewa tu na mama na mama naye hana uwezo wa kuweza kumpeleka shule so mtazamaji wangu nilikuwa na kuomba kama mtazamaji kitu ambacho uko nacho kinaweza kikamsaidia sana huyu mtoto akaweza kurudi shule iwe ni ishirini shilingi 10000 kile ambacho unaweza ukapata utume tu kwa hiyo namba tuhakisha kwamba tumemrudisha huyu mtoto shuleni at least aweze kupata masomo yake kwa sababu ha unaona kwamba alikuwa amepita kweli miatau na nan sio mchezo uh, sio max ambayo unaweza sema kwamba mtoto hashindwe kuenda shule kwa hivyo nilikuwa uh, nawaomba mtazamaji wangu kama tunafanikisha hii wiki moja tu ambayo inakuja next week tuweze kumpeleka shule itakuwa inapendeza tena zaidi ama itakuwa vizuri tena zaidi na mungu atazidi kuubariki tena zaidi kwa sababu nimejaribu kutafuta lakini bado haitoshi kwa sababu mpaka tumnunulie kila kitu mpaka tumpange kila kitu ndio aweze kuingia form 1 kwa sababu bado ako na mwaka mmoja ambao anajakua shule lakini naamini kwamba ataenda kuingia shule kupitia kwa support ya jtan daily politics so chochote ambacho uko nacho ishirini mia hamsini elfu moja kile ambacho utaweza kupata tuma tuka hiyo namba nitakuwa na kupea kila kiupdate mpaka tumpeleke shule huyu mtoto at least kama tim daily mtazamaji nataka niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kumchangia joshua ili haize kurudi shulenilisema uh, ni Joshua ameweza kuingia shule kwa sababu ya yaimbcho umeweza kukitoa mtazamaji wangu nataka nichukue nafasih uh, kwa kazi ambayo na, naomba, wangu, kama na story, ambazi, uh, ama bado unaweza changia kwa sababu bado tunaikuwa tunasema kwamba tunataka target ya kama elfu hamsini ndio tukimlipia joshua shuleni tuweze kumlipia kama mwaka moja Tum, tumtayarishe kuingia shule alafu tuweze kumlipia kama mwaka moja iliyo asome vizuri tena zaidi

wewe sasa usipoenda kufinya kompyuta utaniuliza gani siu kama tunaelewana friends. nyinyi vijana wai mko tayari tumekubaliana na mbunge wenu huyu miradi tumekubaliana ndani ya miezi ine atakuwa amemaliza ict hub ya Kisero. zote ya ngapi mheshimiwa? od ine itakuwa tayari mimi nitaweka kompyuta nyinyi mjipange vijana mko? vijana muko? Ya yatatu tumepanga vile kwa sababu kule ulaya tuko na nafasi ya vijana waende wafanye kazi tumekubaliana ya kwamba wale vijana wanaenda kufanya kazi walipwe kati ya shilingi 1150 na 2 kila mwezi huko ng'ambo tunaelewana mliona juzi tulitangaza kwa gazeti tunahitaji 2500. tume nafasi kama hizo nusu milioni itaendelea polepole pole, in the thenext 5 minimum 500,000 Kenyans working abroad kwa sababu tunataka tupanue nafasi ya ajira kule ngambo mfanye kazi hapa kwa digital jobs mfanye kazi kule kwa mfanye kazi hapa katikati kila mtu afanye kazi si kazi kazi. Kazi kazi. ya housing ikipatikana simtafanya

sasa hiyo ni ujinga ama si ujinga ni bure kabisa. Sasa, watu wengine sijui huyu oh, oh, eh, eh. Na unajua mimi jina na awa, sasa nyinyi mko na shida tukipanga kazi ya housing ya hawa vijana Mnapeleka kotini. hii job hata amuelewi ile tumepanga ya kupeleka vijana wafanye kazi ngambo amutaki nyinyi Hadi oh tumepanga maandamano sasa wewe, wewe ya izero we nikuulize yaani utawacha kazi ya kwenda ulaya uende upate 200000 uende maandamanoatu hii kenya iko na sarakazi mbaya sana sio kama tunaelewana nauliza nyinyi watu wa nataka kunijue kutoka kwenu tupange hii kazi ya vijana ama tungojee wale jamaa wa maandamano tupange kazi ya hawa vijana yeah. tupange housing yeah. tupange digital jobs yeah. wala wakwenda ng'ambo tuwapangie yeah. mpaka tuwapangie hata mpaka na passport waende yeah. kwaniko shida gani mtu akienda kufanya kazi marekani sijui kama tunaelewana yeah. tuko pamoja yeah. kuimesema tupange hii kazi yeah. tuendelee yeah. basi mimi niko hapo sawa sawa <laughs> mwisho mimi vile vilevile ngawaje lakini nyinyi saa zingine mi naona tu nitakuja kuwastaki kwa mungu yaani tunaongea tunakubaliana siku ya kura yeah, yeah. <laughs> munanihepa nyinyi sasa njini. <laughs> sasa sikizeni. dunia ingine ndio hiyo mimi nimesema hii kasumba ya kununua chakula kutoka nchi zingine hiyo tutawachana naye mimi nataka ile pesa badala ya kununua chakula na kulipa wakulima wengine sisi tuwaambie wakulima wetu wazalishe chakula na hiyo bilioni mia tano badala ya kulipa wakulima wengine wacha tulipe wakulima wa kenya ama mnasemaje situlipe wakulima wetu ndio mimi nimesema kule kwa sukari mimi nitanyorosha hapa kwa mahindi na nini wakora mimi nitawafukuza kule kwa ngano na mchele nimepatia ilani si namna hiyo kwa sababu tunataka kuzalisha chakula kenya na musidanganyike unajua kuna watu wengine sijui akili ya yao inafanya kazi rivasi mtu anasema akivaa sufuria kwa kichwa unga itateremka Hao. hata kwa, kwa uganga hata kwa madawa so mtazamaji ruto akiwa upande wa

niwambia yule Ruto hiyo ndio sababu ambayo inaona kwamba wakenya wengi sasa hivi wameanza kumchukia

kumwamini tena inakuwa ni ngumu sana kwasababu uh, tayari ameshawadanganya watu mpaka wameona kwamba yeye hakuna kitu ambayo anaweza kawambia uh, isipokuwa na uongo. Sana kusikia ya comment section lakini pia nakuomba mtazamaji wangu kujiunga na video kama hi, kwanza kuweza kwa bye. bye.